kweli umesema nazindua wimbo moja lakini nazindua album ya nyimbo 11. Zaidi inaongelelea kwamba zaidi tunavyomjua Mungu la zaidi tunampenda. So hii album ni more on getting closer to God, kwa sababu wakati kama huu wa corona kitu ambacho ni cha muhimu ni kukaribia Mungu. Kukaribia Mungu unapata amani, unapata furaha, unapata ya kwamba anakupa unajua ahadi zake, you know, ukiclaim hizo ahadi zake katika maombi, anajibu maombi. Anajibu maombi. Ni jambo ambalo ulikuwa umepanga kuanzia kitambo ama janga hili la corona limekupa msukumo? Ni jambo ambalo nilikuwa nimepanga kitambo kidogo. Nilimaliza mwezi wa pili. Kwa hivyo tulikuwa tu launch mwezi huo wa pili, lakini corona akakuja. lakini tukaona ni vizuri tu launch hata kama kuna corona, kwa sababu nyimbo za Kikristo zinabariki in and out of season. Na Mathew, tukiangalia humu nchini na hata ulimwenguni, watu wanaathirika sana kimawazo, kiakili. Sijui mwanzo una ujumbe gani kwa watazamaji wetu? Maanake tumekaa nyumbani kwa muda mrefu, hatukutarajia watoto wako pale, wewe mwenyewe pia unakuwa na wasiwasi. Utawapa ujumbe gani ama ushauri gani? Mimi mwenyewe kuna wakati mwingine, of course, unajua kama artist hau perform kama ambavyo pesa nyingi zetu zinatoka kwa kuperform. Kuna wakati mwingine unasikia roho unasumbuka kidogo, but nimejifunza kila wakati ambapo nasikia hivyo naenda kukaa kwa Mungu, nasema nitafunga niombe, you know, kwa sababu kitu ambacho nimeona kwa Biblia kwamba worry na kuogopa ni kitu ambacho Mungu hapendi hata kidogo. Inaonyesha hauna imani kwa Mungu. Kwa hivyo nikiona nasikia hivyo, ni kama napotea kidogo, naingia kwa maombi na somehow napata nguvu. Okay, naona kwamba saa moja unusu nataka tu tupeleke wimbo. Kuna nyimbo ngapi? Ya 11. Ndio, kuna nyimbo 11 kwenye hiyo album na utaipata kwenye Boomplay. Kwa sababu hatuwezi waletea CD kila moja, tumeona mtandao ndio njia. Kwa hiyo Boomplay Kenya app, ukidownload Boomplay utapata album yangu hapo na zingine nyingi hapo. Haya, Mathew, take it away. Wimbo wa zaidi okay. Zaidi ninavyokujua, zaidi ninakupenda, zaidi ninakuheshimu, zaidi ninakusifu, zaidi ninavyokujua, zaidi ninakupenda, zaidi ninakuheshimu, zaidi ninakusifu. Barikiwe sana. Asante.